Mimi ndio mwathirika mkubwa kwanza niliyobomolewa nyumba yangu hata sijayama na nyumba yenyewe ilikuwa ni ya milango minane ya business na yote imevunjwa. Bana karibu kwa stories za 254. Zaidi ya familia 3000 zimeachwa bila makao katika eneo la Msambweni Voi area baada ya serikali kutekeleza amri ya ubomaji wa nyumba zao. Familia hizi zilipatwa na mshangao baada ya tinga kufika mapema asubuhi bila wao kujua. Wakaji walipatwa na mshangao wasiweze kuokoa hata mali zao baada ya matinga ya bomoji wa hali ya juu kufika mapema bila hata ya kuwapa ilani. Wabomwaji walikuwa wameandamana na polisi ili kukabiliana na yeyote ambaye atakayeleta ghasia na kuzuia ubomwaji wa manyumba hayo. Na kati ya kule kuvunja kwao hao watu walikuja tu Alhamisi kitu kama saa 11. Wakatuwekea alama na alikuwa hatuna information yoyote. After Friday by kitu saa 5 ndio tukaona matrakta yakavunja, wakatuvunjia kila kitu. Hatukulipwa chochote. Hata pia wengine wameanguka kwa sababu ya roho. Hatuwezi tukasema tunaenda wapi. Sasa tunaomba serikali iweze kututambua kama sisi ni wananchi wao. Wasituweke nyuma kama ambao sisi wametusahau. La. Sisi tunaomba na sisi serikali iweke kipaumbele tufahamu. Kwa stories za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uende Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.